مشكور. استنت مامي. All right. Asante sana kwa simu yako. Wa side anasema kwamba uzidi kutia bidii. All right. Social media tunakupata kama nani? Costi boy nenda ingia WhatsApp, Facebook, Costi boy. Instagram, Costi boy. Imo, Costi boy. Kote Costi boy tu. Kote Costi boy. Costi. Uko na number ya WhatsApp ya kazi ama hiyo ni private? Hiyo ni private. Ni private. Yeah. Haina majanga, haina majanga pale. Tutarajie vitu vipi kutoka kwa Costi boy lini? Kuna ngoma inaitwa Gogaga. Na iko in process sai. Gogaga ile kama lava lava nini? Sio kama lava lava. Haiko na inaitwa Gogaga. Inatokea lini? Hiyo bado ndo tunataka kushoot. Next week. Alafu sijui mbona niko na ka feeling kwamba siku utapiga Cynthia itasumbua sana. Watu wengi wameniambia hivyo sana. Hata nimeisikia pale yani kuna kamnato iko. Hebu piga tu Cynthia kidogo. Cynthia, mwenzio minalia, kosa gani nilokufanyia, ukaamua mimi kunikimbia. Cynthia, mwenzio minalia, kukukosa wangu maidia, kwa mapenzi niliyokupatia, ukaamua kondoka na kwenda zako dia. Ona mama, umeamua kwenda, hey. Wakati salo, bado nakupenda, sina budi nitakacho mitatenda, moyo wangu kwako na umeridhia pia. Cynthia, mwenzio minalia, nikosa gani nililokufanyia, ukaamua mimi kunikimbia. Ni vipi kumekucha mbona umeamua kwenda wakati mimi nakupenda wendo wangu mahabubo umeamua kunitenda wakati mimi nakupenda wendo wangu senyorita nakupenda sana kwambia kwa mwingine sitakwenda japo kuona changa wendo wangu hadi ndo yeah. All right, msikilizaji anaitwa Costi boy hiyo yeah. Cynthia jamani mimi naingoja sana. So, na ingoja sana wewe fanya venye utafanya wewe ndio upige hiyo Cynthia. I'm very sure hiyo kitoa hivi. Kila mtu atatambua Costi boy ni nani. Sawa bro. Yeah, all right, apart from music labda unafanya nini kujishughulisha? Apart from music, mimi ni msetu wa welding tu. Welding. Yeah. Unajenga unachoma milango yeah. Dirisha hivyo. Hivyo mimi nikitaka dirisha basi Costi boy. Naambia tu bro. Alafu mambo yanakuwa sawa. Get Yeah. Get pia unapiga? Kila kitu yani. Kila kitu kinahusiana na chuma. Kocha, Everything mazee. Awesome. Mimi nitakutafuta wakati kwa sababu na nishajenga nyumbani nataka kukupeleka furniture nyumbani. Haina mambo, nipeleka saa tu. Sawa, simu ya mwisho hii hapa. Stefania.